Napenda kuchungia ni mbele za watu wengi mkumbu. Angalia hapa tuko ni mseni ya watu wanakuona. Hapa ndo penyewe mama. Unamwogopa nani? Kwanza mimi siogopi mtu. Hakuna mtu anayeogopa hapa. Mtoto mzuri baba yule lazima kaangalia mtoto kando. Ndio majala. Matakufu hapa. Na nani bwana wewe unaogopa nini? Mtu mwenyewe unamjua kile yake. Kwa nini mwili wangu unaonaje mimi? Wewe mimi na kaniaga kulikweni na timbo. Nini kwanza? Sikiliza, sikiliza nikwambia mke wangu si mtamu. Na mimi nataka nikaone utamu uliokuwa nao. 20.